Kampeni ya muungano wa Azimio One Kenya katika eneo la Mlima Kenya leo imekuwa katika kaunti ya Meru. Kikosi kilichoongozwa na mgombea urais Raila Odinga kimewasihi wakazi wa Meru kuunga mkono kufanikisha azma yao ya kuingia ikulu baada ya kura za Agosti 9. Kazi ya Raila imetambulika bara la Afrika na ulimwengu. Kwa sasa yeye ndiye mshauri mkuu wa bara la Afrika kwa mambo ya ujenzi. Kwa hivyo ukimwajiri unajua ni mchapakazi. Unataka timu ya wachapakazi au ya ahadi za mdomo. Mimi nawaambia wenzetu, mtu akiomba kazi atoe stakabadhi zake na atoe rekodi yake. Wenzetu hakuna rekodi ya kuvutia, kila mahali wanapitia ni duru ya wananchi wakilia mali imepotea. Raila akisema tutapigana na ufisadi, na mada aseme wafisadi wataenda jela. Kalonzo akiwa hapo na wao, mjue Kenya imebadilika. Raila amewaahidi wale walio na tajriba katika sekta tofauti watatambuliwa kwa vyeti rasmi ili kuwasaidia kupata kandarasi za serikali. Tika kama mambo tayari tutaweza. Tutaweza, tumesema kwa upande wa ujinga. Kwa sema kwa ujao, watoto wetu wote kwanza, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, kupitia primary, kuingia secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu, hakuna kulipa karo tena. Muungano huo una imani kuwa kampeni ambazo zimekuwa zikifanywa Mlima Kenya zinazaa matunda na zitafanikisha safari ya kuingia ikulu. Mkoa wa Pwani iko lock ya baba. Tuko pamoja. Ukambani andamheshimiwa Kalonzo Musyoka lock. Northeastern lock. Nyanza, Nairobi. Mbali na hayo, muungano wa Azimio umesisitiza wakazi wa Meru waangazie zaidi rekodi za utendakazi za wagombea wakati wa kupiga kura. Sasa soko ya miraa Somalia mama atamweleza mwenyewe bila anafanya hiyo soko inafunguliwa. Baba anafanya vizuri. Hiyo mkataba ya miraa itawekwa sahihi hapa Nairobi. Tarehe tano mwezi wa Julai, wewe weka miraa yako maji, nyunyusia maji, tengeneza shamba, soko limepatikana na hiyo kazi imekwisha. David Kagina, K24 Weekendi.